Jaduong. Mungu wangu, the real Jaduong. I'm gonna be surprised. Ah. Something big. Yeah. Umejua wewe ni church mate yangu. Nataka tuende level ingine. Stop. Funga macho, magari yaziko. That'll be good. Yes. Kuna dina, church, Monday, itakuwa Friday. Inaanza 6 jioni hadi midnight. Transport ya kuenda home iko organized. So mzazi wako asijali, we buy ticket. Kwa teenagers, ticket ni 500. Kwa youth ni 800, na kwa kama na mother's union ama in attendance ni 1000. Sijali kama food iko, hata Jesus Christ atakuwa. Sawa, situwa nani? You are here, story? Wajinge babeli wafikie real Jaduong. Sema Jehova kuwachanganisha lugha. Wametawanyika kama tudhigiriri. Yani, tuo chungulo. Nimrodi akajua ni kadhigiriri. Yani, kasulu nini.